wacha nikupeleke na mutaratara because wewe hausaidiki. Unajua matumbo inaitajwa kwa kizungu? It's called tripe. Tripe. Yeah. Niliona mahali inaoshwa kwa TV. Huh. Wanaosha mpaka inakuwa clean, inakuwa white. Alafu wanakatakata hivyo, inakuwa stripes, alafu wanaweka makachumbari hivyo kama ule jamaa wa Dan. Kuriada Dan. Unajua kuna vitu hazifai kusaviwa mchana. Matumbo ya ukweli. Mutura. The real ones. Mutura lazima ikue na kakitu. Uto tunyama ufai kujua sana wame mix nini na nini. Na inafaa isaviwe na kagiza fulani fulani. Uwezi savu tu hivi matumbo eni hauli. Na mutura mchana. Unafaa upambane na twinzi ya tuoni vizuri na we uoni vizuri. Wewe unapambana naye. Uoni vizuri twins ya tuoni vizuri. Unaweka kafirifiri kidogo. Hakuna kitu tamu kama hiyo duniani. Oh my god. But you cannot serve it in the morning. Ati mchana. Ati asubuhi. Kwanza sasa ndio wanaitengeneza. Ukaonyeshwa wakitengeneza the process. Yeah, you never eat any of it. Lakini kuna hata kuna stage ukifika it's like 6:45 PM hapo na unajua mutura ndio kuita hata unaga idea juu yako kamoshi ndio kanakuita hello bro bado unapitia unasema nikatia 10 na uniongeze ama uniongeze lakini ukijua kile ile nyama imeko hapo ndani acha kufikiria sana kafirifiri kidogo watu wa mutura kujeni hapa na unaanzaka na ya 10 unafika 50 ama leo nikupeleke hapana. No.